Katibu mkuu katika wizara ya usalama Raymond Omollo amesema kuna haja ya maafisa wanaofanya kazi mipakani kupata ujuzi unaostahili kuhusu usimamizi wa mipaka ili kudhibiti usalama wa nchi. Hii ni kufuatia kufutiliwa mbali kwa hitaji la visa ya kuingia humu nchini kwa wageni wote. Akizungumza katika uzinduzi wa mtaala wa usalama na udhibiti wa mipaka, Omollo ameusifu mtaala huo na kusema kuwa utahakikisha usalama wa watu na bidhaa zinazoingia humu nchini. Mtaala huo unanuia kuwapa maafisa wa ulinzi na walinda mipaka kukabiliana na utovu wa usalama. It's imperative that we equip our frontline officers with knowledge and skills necessary to navigate the complexities of border management. The curriculum we are launching today encompasses several critical dimensions of border management. It delves into the intricacies of border security, examining key terms, national interests, and their correlations to our cherished national sovereignty.